Tuisonga na mbeni kana Keletu kamwika ina ukuu wa miaka itatu kiokoni cha Umunthi nikeithiwe kamina Kutiwa ni Thayu wako. Itina wa kando imwe na ila yetito ya kanete ni kamwe tukainya kuitho vikiye kuvivya nyumba yo. Na vala kaka vikiye kuitho wa kaivya nginya kandela kuyanama uvuala maya diwa maito vikiye ni kana itina wa kiko kemwe wa Keletu kahuno vikiye kuitho wa mina kuoswa na wasitowa nyumbani ya Kusuvia mie yaku ya Machakos. Na vala itina mwenyosu wa vikiye kuitho yoswa na Kuthikwa kwa mdanani wa Umunthi kuyatiania na ate imamu ikio wa Kislamu. Kiko kiki wato kuitho wa kivikiye kuitika utui ni wa kateve ulai katika te watumba hundumwe na motito ni kaundi nesu ya Machakos. Mimi naitwa Michael Paul Kisumo. Mimi ni babu ya mtoto amechomeka. Na nilijua kuna moto kama saa moja na nusu hivi. Niliona nyumba inawaka moto. Na ndio nimekimbia. Nikakuta wale wengine wameshatoka. Nikauliza ni nini? Nikaambiwa ni kendo iliwakishwa na wale wale wameenda shule. Na wakasahau kuisima. Sasa hii kendo ilichomeka mpaka ikafikia mesa. Mesa ndio iliwakisha hizo vitu zingine zote. Sasa tumesima hiyo moto na changarawe iko hapa nje. Nikauliza kwa wale watoto wengine wako wapi, nikaambiwa wameenda shule. Nikajua hiyo ni kendo iliwakisha sababu hii nyumba haina stima. Watu wapawa walikuja wakakata stima. Sasa hiyo ni kendo ile ilitumika kwa hao watoto wengine wakijipanga waende shule. Mtoto amechomeka ni wa kama miaka mitatu. Yule mwingine alichomeka pia ni mchukuu wangu na ameshamaliza form 4. Lakini alikuwa analala room nyingine. Na hakuwa anajua kama kuna moto inawaka. Hapo hapo tu. Na ndio aliokoa mtoto mwingine, wangechomeka wote watatu. Lakini akaokoa yule alikuwa naye, ndio yule aliokolewa ndio mtoko kushinda huyu amechomeka. Huyu aliokolewa ni kama wa mwaka moja. Na akaokolewa wakatoka nje, lakini walichomeka na hiyo moto, hiyo moko toa hapa kwa hii room ilikuwa na waka kweli kweli. Kama atunge kuja hii nyumba yote ingechomeka. Sababu moto ulikuwa umepikia hii mbao siko juu. Watoto wake mama yao aliwaacha akaenda kasini. Na baba yao alitoka kama saa 12 akienda sijui ameenda kuchukua nini. Amesema hapa ametoka hapa kama saa 12. Lakini moto ulianza kama saa 1 hivi, saa 1 na nusu. Wale wameenda shule ni wasichana wawili. Ndio wanavuatwa na huyu amechomeka. Huyu amechomeka ndio mdogo kabisa. Sababu hajafikia kwenda shule sababu yako na miaka mitatu. Mimi naitwa John Mutia Kutiso. Nimesikia kuna moto imeshika mahali hapa Kasinga. Alafu nikakuja kushuhudia ni nini. Nikifika nikasikia ni watoto wameacha kendo ikiwaka kwa sababu hakuna stima. Stima imeenda. Na kukachomeka mtoto wa miaka tatu. Kama jina ni Rhoda Mweni. Mi ni neighbor. So ni moto tu imetokea, mtoto akachomeka. Lakini amerescue. Na kuna mwenye amechomeka na kuna mwenye hajachomeka. Nimesikia moto ilianza kitu 6 asubuhi, watoto wakijipanga wakienda shule. Waliacha kendo likiwa on, nikaangukia kiti, then moto ikawaka.